Nemki TV, mazingira yetu, uhai wetu. Siku ya leo tulikuwa tuna event, tumeita walk, ride, plant a tree. Yani tembea kama unataka kutembea, panda baisikeli uendeshe kama unataka kupanda baisikeli na kuendesha, lakini mwisho wa siku wote tupande miti. Ni katika kusherehekea au kukumbuka siku ya mazingira duniani ambayo siku ya leo inaingiza mwaka wake wa 50. Na mwaka huu kauli mbiu inasema pambana na taka za plastiki au beat plastic pollution. Tunashukuru kwamba wadau wamejitokeza kwa wingi, wadau wa mazingira kutoka kwenye sekta mbalimbali. Tumekuwa na mashirika mbalimbali ya Umoja wa Mataifa yamewakilishwa mahali hapa. Tumekuwa na wadau wa sekta binafsi kama banks, tumekuwa na wadau kutoka kwenye mashirika yasiyo ya kiserikali. Tumekuwa na wadau kutoka Tanzania Forest Services. Tumekuwa na wadau mbalimbali kwa kweli. Na hii yote inaonyesha uitikio wa watu kwa ujumla wake na kutambua umuhimu wa kuhifadhi mazingira. Kama tunavyofahamu, ni kipindi ambacho changamoto za kimazingira zimezidi kuwa zikiongezeka kwa kasi kubwa sana. Na changamoto hizi sio kwa upande mmoja, zinawiana au zinaingiliana. Na ndio maana hata siku ya leo tumesema walk, ride, plant a tree, kwa sababu kuna changamoto za pollution au uchafuzi wa hali ya hewa, na kuna changamoto za mazingira zinazosababisha uharibifu au changamoto za kimwili, afya. Na kwa hiyo walk, ride, plant a tree inataka kushika dhana au mantiki ya kwamba tunapoendelea kutunza mazingira, tunatunza na afya zetu na tunatunza na ekolojia kwa ujumla wake, kwa ajili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Nemki TV, mazingira yetu, uhai wetu.